Yeah, I might as well drink. You ain't happy now. I'm saying. That's your mom. Fisha ameanza mambo yake. Shida, kina jua zote stai.
kuja kunywa. Nakuletea. Najua hii mikono yenu imechoka. Sasa hivi. Nzuri. Tukani tuna pesa siku nyingine. Niendelee.
Keti kule. Keti kule wote. Wala wale. Sawa. Kidogo ni chukuma mpiku ya kuku ya kuku usidi ya mweke hui shika ni afinye mbuzoga ni kuku What? You're going to call me. Jangan lupa lupa. When's the soup? Thank God. Uncle Push.